Story Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa kwanza kupata habari. Klabu ya soka ya Azam FC yaondoka na ushindi wa bao 2-1 mbele ya kikosi cha TP Mazembe katika michuano ya Sekafa Kagame Cup 2019. TP Mazembe walianza kupata goli dakika ya 21 ya mchezo kupitia kwa Giovanni aliyeiandikia goli la kuongoza kipindi cha kwanza cha mchezo dakika ya 21 ya mchezo. Idi Seremani kabla ya kuingia mapumziko kipindi cha kwanza dakika ya 28 ya mchezo anaiandikia goli la kusawazisha klabu ya soka ya Azam FC katika dakika ya 28 ya mchezo. Mapumziko, Azam 1 TP Mazembe 1. Kipindi cha pili cha mchezo mambo yakabadilika dakika ya 70 ya mchezo. Aubrey Chirwa anaiandikia Azam FC goli la ushindi dakika ya 70 ya mchezo. Azam anaondoka ana ushindi wa bao 2-1 mbele ya kikosi cha TP Mazembe katika dakika 90 za mchezo. Goli la Chirwa anaipatia Chirwa kupitia goli lake safi anaipatia Azam ushindi wa bao 2-1 ambapo Aubrey Chirwa alimalizia krosi safi kabisa kutoka kwa Hama. Hiyo ndiyo Azam au wamemtoa TP Mazembe ambaye aliwafunga klabu ya soka ya Simba bao 5 katika ligi ya mabingwa barani Afrika.